يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمه الله عليكم اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا فاصبحتم بنعمته اخوانا وكنتم على شفا حفره من النار فانقذكم منها كذلك يبين الله لكم اياته لعلكم تهتدون wala msifarikiane nakumbukeni neema mwenyezi mungu iliyo juu yenu vile mlivyokuwa nyinyi kwa nyinyi maadui naye akaziunganisha nyoyo zenu kwa neema yake mkaa wa ndugu na mlikuwa ukingoni mwa shimo la moto naye akakuokoweni nalo namna hivi mwenyezi mungu anakubainishieni ishara zake ili mpate kuongoka waltkum minkum ummatun yad'una ila lkhiri wymurun blmaruf wynhaun n lmunkr wulk hm lmfliun na uwe kutokana na nyinyi umma unaolingania khairi na unaoamrisha mema na unakataza maovu <applause> ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. واولئك لهم عذاب عظيم. وعلم سيويك موالي واليوفانيكيانا نكوختالفيانا بعد اكوافك يا حوج يا زي نهاو ديو واتاكاو يكون نعذابو كبيراً يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون سيكوان بايو نيوسو تناويري نويري نيوسو ama hawa ambao nyoso zao zitasawijika wataambiwa je mlikufuru baada ya kuamini kwenu basi onjeni adhabu kwa vile mlivyokuwa mnakufuru Wa ama, fa fi fiha khalidun. ama wale ambao nyoso zao zitanawiri watakuwa katika rehma mwenyezi mungu واو وَتَدُومُ تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. إيزيني آية زامونيزي مونغو توناكو سومية كو حكي. نامونيزي مونغو أتاكك ولله ما في السماوات وما في الأرض. Wa ila l na kila kilichomwa mbinguni na kilichomwa ardhini ni cha mwenyezi mungu na mambo yote yatarejea kwa mwenyezi mwenyezimungu akika mlango wa shari uwazi ikiwa hamumchi mungu basi enyi mliyoamini mhofuni mungu kwa hofu inayopasa kwa kutenda anayoamrisha na kuyaepuka anayoyakataza na dumuni juu ya uislamu mpaka mtakapokutana na mwenyezi mungu nyote nyinyi shikamaneni na dini ya mwenyezi mungu wala msifanye jambo litaloleta mfarakano baina yenu nakumbukeni neema ya mwenyezi mungu juu yenu mlivyokuwa wakati wa ujahili nyinyi kwa nyinyi mwenyezi mungu akaziunganisha nyoyo zenu kwa uislamu mkawa mnapendana na ili hali kwa sababu ya ukafiri wenu na kufarikiana kwenu mlikuwa juu ya ukingo wa moto akakuokoweni kwa uislamu kwa mfano wa bayana kama hii ya pekee mwenyezi mungu anakubainishieni daima njia za heri ili mdumu katika uongofu hakika njia ya kuungana kulikokamilika juu ya haki katika kivuli cha kitabu cha mwenyezi mungu na kivuli cha mtume wake ni kuwa nyinyi umma unaolingania yani unaoitiya watu waje wafuate mwendo utaowaletea maslaha ya dini na dunia uamrishe utiifu kwa mwenyezi mungu ukataze maasia na hapo ndipo mtakuwa mliofuzu kufuzu kuliokamilika wa wakupuuza kwenu kuamrisha mema na kukataza maovu mambo ambayo ndiyo yanakukusanyeni katika kheri na dini ya haki kama wale waliopuuza kuamrisha mema na kukataza maovu wakagawika mapande mbalimbali wukahitalifiyana katika dini yawo baada ya kuwafikilia hoja zilizowazi zenye kubainisha haki na hawo waliofarikiana wakahitalifiana watapata adhabu kuu adhabukuu hiyo itakuwa siku zitaponawiri nyuso za waumini kwa furaha na kusawijika kwa masikitiko na huzuni nyuso za makafiri wataambiwa kwa kuwatahayarisha je mmekufuru baada ya kuwa mlikulia juu ya imani na utiifu wa haki na mkaletewa hoja zilizowazi basi onjeni adhabu kwa sababu ya ukafiri wenu ama wale nyuso zao zimekuwa nyeupe yaani zimenawiri kwa kufurahi hao watakuwa katika pepo ambayo mwenyezi mungu amewapa kwa rehema yake wadumu humo milele na hizo aya zilizokuja za kueleza kuwa mwema na mmovu watalipwa tunakusomeya nazo zimekusanya haki na uadilifu na mwenyezi mungu hataki kumdhulumu yoyote kati ya watu na majini na vyote viliomo mbinguni na ardhini ni vya mwenyezi mungu peke yake ni vyake kwa kuviumba na kuvimiliki na kuvisarifu na marejeo ya mambo yao ni kwake yeye kwa hivyo humlipa kila mmoja kama anavyostahiki